mbeo nono wazosia na kunde ajiza kika tuwe kila nilo mana nukutambua kune wengovi mbeo wakawa aesemi kilu maizu mbeo wazosia. Ini kan ada mobil shop dia. Haya, haya, haya. Nanti gua nemuin orang. Haya. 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 Haya Hey, Haya, haya, haya. Rabi Shango. Haya, haya. Sawa. Bwana mole ni kwa na hiyo. Bwana kwa ogea. Haya, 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 haya. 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 Wewe DJ bangi ya kila kitu. Bangi ya kila kitu. Bangi ya bangi ya bangi ya kila kitu na metoke. Na kunde anyeza keka tuwe. Mila ni domana. Kutambua kunde wengovi. Mundu wa pawa. Aisa ni kiu. Aya, aya, tinge ni DJ. DJ. Oi na mzee. Ami na mzee. Na sandi. Nenate toba kitamba. Pega le chazi. Tilike ba ti lengi. Naona metuki kitamba jimbe za BS liye yana. Yana niombe sele ni ni pio. Kutuma Kenya. Ko uga sala wa salome. O ni ndeka tamba wa le chazi. Ama cheni. Ama galu. Pega le nega le kwe. Ni rale ndi na timu ile na za Google. Ina yoga le chazi ni kwe gara. Pena kasi, DJ, panggil lagi dong, oh nama itu geng.